Wetangula, tukaamua tushirikiane na ndugu yetu William Samwel Ruto. Hapa viga kidogo mulipiga kura mukapima pima. Kakamega pia wakapima pima. Lakini Bungoma Papa wa Roma alisema, watu wakasema twende hiyo njia. Tukaangusha ratili ya competition. Lakini kura iliisha, sasa ni tushirikiane kwa maendeleo. Ile itakuja 2027, tunajua pale tuko. Na wale ambao mko na sisi kwa hiyo safari, tunawaomba tukuja tutembee pamoja. Heshima yetu ikuwe ya kwamba mnawasikiza viongozi wenu, mnatembea na wao, na tunacheza karata yetu pamoja. Tuweke kura yetu kwa kikapu kimoja. Ndio siku ingine sisi pia na hii timu yetu yote au wabunge tumeamua ya kwamba what is important is the unity of purpose of our people. Kutembea pamoja. 2027 inakuja, hiyo sioni shida yoyote. Hiyo tutasukuma gurudumu. Rais Ruto atapata tamu yake. Ikifika 2032 tujipange pia. Yaani babo walazamu Kenya mnabalu mliosa aliruka kwa siba lazima. Na mimi kama chairman yenu na waomba na wasii ya kwamba tushirikiane, tushikane kwa pamoja, tuongee lugha moja na tutakuta ndio tupande kwa kuchukua uongozi wa serikali. Uongozi wa rais. Hii kura ambayo inakuja wakati tunataka ikue kwa tepe moja. Tepe ya William Samwel Ruto na Kachakwa. Ndiposa waone kumbe hawa watu wameshikana. Na tutafanya hivyo. Tunataka tutumie hii serikali, Weta, Mudavadi, wengine na Humicha, wengine na Mwamba, wengine ili waandike watoto wenyu kazi ili muonekane ya kwamba mlipiga kura kwa Kenya Kwanza. Na ndiye atakuwa namna hiyo. Na Mr. Speaker sana, sisi tutaendelea na urafiki na umoja ndio tuchenge Kenya ambaye sisi wote hata kutoka kabila tofauti, kutoka vyama tofauti, kutoka jamii tofauti, tuunde Kenya moja ambaye ni chini ya Rais William Ruto na chini ya watu wa Bungoma, lakini tutembee pamoja, si ndio? Hiyo ni yangu tu Lakini Bwana Spika, nikubalie niseme kitu kimoja. Hiyo kitu kimoja ni kwamba ile mkataba mlisaini ya 30% usisahau. Ama namna gani? Tusahau 30%. Ni yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ya pili, ningependa kukumbusha watu wa Mlembe, because mimi pia ni mmoja wenu, mimi pia ni mtu wa Mlembe, kwamba siasa ya Kenya hii inataka vitu ngapi ama ngapi? Ya kwanza ni umoja. Ya pili ni akili ya kupanga na kupangua watu. Ya tatu ya muhimu sana inataka kitu inaitwa numbers. Inataka watu, unakuja na watu ngapi? Na hili inataka pesa. Hapa kwenyu mko na viongozi ambao shupavu sana, kuna akili nzuri. Papa wa Roma akili yake si akili kidogo, akona akili ya kupanga na kupangua. Papa wa Roma sio mtu ana pesa yake. Kitu anataka sahihi kwa nyinyi watu wa Mlembe mkuwe nayo ni umoja. Baada ya kuwa na umoja, ya muhimu zaidi kabisa, na niombe viongozi wote wa papa leo, the most important thing for us from Western Kenya is to make our numbers count. Iwezi ikawa kwamba walio ni wengi sana, lakini ukija kutafuta namba yao kwa kura, unapata kwa namba 4 kwa mambo ya kura. Nyinyi Waluya hapa, the only other biggest tribe in the country is Kikuyu. Lakini hamchukui kura na hampigi kura. Hata nakuaje mnakuwa na moja lakini namba hamna. Kura ulisikia ile kitu inaitwa tyrant of numbers. Tunasikia hiyo. If you guys don't take your voters cards, if you guys don't vote, your numbers won't matter. Ningependa kuambia tena niwahimize kabisa kwamba hii miaka 3 imebaki. Iwapo mngependa kuwa pale mbele. Na nimesikia rais akiongea mambo ya Western kila siku. Ni kama anaangalia mbele hapo na Western. But you guys will not be number 2 or number 1 in the future if you don't ensure that your young people take ID cards, ensure that your young people take voters cards, and they turn up on election day. Uwezi kawa namba zenyu iko hivyo, lakini waziri mnao ni wachache, PS mnao ni wachache, balozi mnao ni wachache. Inabidi namba zenyu ziwe zinakaa kwamba Mheshimiwa Wetangula ametufunza kuwa majirani wema. Na sisi katika kule sehemu ambayo natoka, nimeona wabunge wengi wametoka huko, tunaendesha ujirani. Jirani ya Mlembe na jirani ya Mkale wakishikana na kutoka Central Kenya itakuwa moja. Na mimi nataka niwahakikishie, lindeni viongozi wenu. Msikie hiyo. Watu wanajipanga. Ninaona mmetupanga vizuri. Mtatupanga kesho, hata na sisi tutakuwa tayari kupanga na nyinyi mwaka ambaye zinakuja. Ni vizuri mjue ya kwamba hatuji tu kufanya msaa. Wetangula na Musalia wamebadilisha hii kitu mnasema Mlembe unit au wamesema Mlembe kasi. Hiyo mnakubali kwamba tufanye kazi tukifanya unity na Wakenya wengine. Mnajua hakuna jamii ikiwemo ya Kalenjine naweza kuunda serikali bila jamii zingine. Sasa mkituona namna hii, hatutembei kwa sababu tumekosa mali ya kukuja. Tumekuja hapa ili niwahakikishie kwamba safari yenu ni mzuri na mbele iko sawa sawa. No, kwanza Spika, umeona vile umekaribishwa hapa. Na hawa watu wanasema come 2027 hawataweka kura yao mahali, kura yao itakuwa kwa Kenya Kwanza. Bwana Spika, hawa mama na wazee wanajua mambo ya biashara sana na vijana. Na hawa wanataka hii mambo tumeanza ya kutembea kila constituency, tutembee zote, tupatie kina mama pesa, tupatie vijana pesa, tupatie walemavu pesa. Kuna wengine naona hapa wakitembea wakiongea mambo serikali iko ni ya Kenya Kwanza. Na hatutatunywa, hatutafanywa chochote, sisi tuko nganga. Mimi